Rwasomo cy'ubusongo asibona abanyanyimbo ni go babegete burendi ubutindi asomo cy'ubusongo kubatukana no kurobekana okuwacha kire kwene kiwa asikinsemo ejo abangi babasahe ni go bakorobekana kwemurunganirya ubutumeka gw'ikinguru wetanye kerengo kwa kwebikosi abanyanyimbo nonyi nabo ni go abange babunjirili asomo cy'ibasiye basiyegete kiduka cyabo gose ubonchole botubotenere asenseme yo anekero bawerete ugosariwa kweni boyabo aze umucyo yo ekera basabu ubekyombe ya chance bacakiro kurobekana aze ubugatakati bumuci ubusongo haya mzee sisi kama sisi vijana tumetoka maandamano lazima tufanye na maandamano ni maandamano ya amani hakuna kuvunja kitu ya mtu tunaomba sisi kama vijana ajira yetu angaliwe kwanza umza amekula nyama sisi tukimeza mate pia sisi tunataka tukule nyama pia sisi kumoja maoni yangu ilikuwa namna hiyo nimemaliza asante kwa nafasi. Kwa kweli tukiangalia Kenya yetu mali imefikia mali pagumu sana. Kila wakati naambiwa promise ambazo huwa hatuoni mali zinaelekea. Kama juzi tumetolewa makabinet, tukajua kweli wameenda tena wakarudi. Hiyo ni kuonyesha kwamba Ruto ako na kiburi yenye iko juu na ni juu sana. Umekaasirika ndo maana leo tuko hapa town. Na tunataka kuandamana mpaka kieleweke. Jamaa lazima atoke kwa ofisi. Na nile hashtag Ruto must go. Asebani gase ikeire. We have to wake up. Jerateje toko nyako cheswe game ya tomani. Jeri evi totu wakarole zitora abake. Mutu na mwe uneza tuambia aje saa hii. Eti sasa umefuta mutu kesho na murudisha. Kwani sisi unatuwa na sisi nani buwana? Alafu na tutisho nita kutuwa. Sana tumakuja nina kuwa na mana. People's power. People's power. Lazima ashuke vitu na aende nyumbani. Sugoi ni lazima. Nyumbani bwana. Ruto anasema ukweli. Akasema enough is enough, amechoka, ameshindwa na kazi, si ndio? Enough is enough, anataka kwenda nyumbani. Aende. Enough is enough, ameiba ya kutosha. Ametosha. Enough is enough, amefanya ukora wa kutosha. Imetosha. Na nataka kuwaona watu wanafanda hii maandamano. The main funder wa hii maandamano ni Ruto. Hivyo. Kuria point Kindiki ni kufanda maandamano. Kuria point Chirichiri ni kufanda maandamano. Kuria point Rebecca Maino ni kufanda maandamano. Ruto mas. Ruto mas. Ruto mas. Enough is enough. Enough. Enough is what? Enough. Enough is what? Enough. Kwa majina mimi naitwa Edi Najari, natoka Nyamira, Kitutu Masaba constituency. Naomba vijana wote Kisii na Kenya msima kwa chumula. Siku ya leo ni maandamano ya amani, sio kufunja duka za watu. Wanatupiga wakati tunafanya maandamano ya amani. Watu wanakuja na miti ya jembe, wanaanza kutuataka na kupiga watu. Salimia mkiendelea tutakuja kwa Kindiki, Kindiki masiko. Maandamano hakuna. Wao wanaishi Kenya gani? Kenya gani? Wao wanaishi wapi? Wanakulia wapi? Makwanire andeonsi asimara mutirereti abantu be television yeta ya aigani yona ikireka tikati ya town ya Kisii as a capital hotel was a capital roundabout eye maneka tamonomuna no amandamano nakira omukutaro no jagra gaiga as a governor ikira kisechi ona nyorre ngaji sirim bija jagra kubuga namoke korona adgire yoba etago eta na nyorre ngaji duka chilige jener ko jibo sekwa abanta banke bajagra usiki biasara kubuga takana genzi bajagra siabo Aikabono abantu baikira na basigali abanga sobonge bajagira gutana na koranga ningo urabe sokole za fujo usekalo kene ningo urabe sokole nda asitu ke chaba to rwanza kuibaro oyo gano munali sak ni kristo mas kurwa sera no about ya kisi na anda mange ko le trande una gende te kutubuka go jagira jinse chiga torona ne jinsa ke ga go jagira bono ya